Chochote unachofanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu hupotezi, bali unawekeza. Haleluya. Hata kuja kwako mahali hapa na kumsifu Mungu, umewekeza. Mungu akubariki sana. Nikupe siri moja, tunapokuja madhabahuni hapa hatuji kama kanisa. Maana Mungu si Mungu wa kanisa. Haleluya. Mungu ni Mungu wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Narudia. Mungu sio Mungu wa kanisa, bali ni Mungu wa familia. Haleluya. Kwa tunapokutana hapa, kila mtu anachota kwenye madhabahu hii, anaenda nacho nyumbani kwa ajili yake na familia yake. Kila mtu anakuja hapa anachota, anaenda nacho nyumbani kwa ajili yake na familia yake. Haleluya. Mungu anamwambia Isaka, ninakubariki kwa sababu ya mtumishi wangu Ibrahimu. Na Mungu anajitambulisha, anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Babu, baba na mtoto. Hajasema yeye ni Mungu wa kanisa. Ni Mungu wa familia. Na anabariki kulingana na familia. Kwa ajili ya utumishi wa Ibrahimu, Isaka anabarikiwa, Yakobo anabarikiwa. Haleluya. Anasema katika Kutoka, mimi ni Mungu mwenye wivu, napatiliza maovu ya baba kwa watoto mpaka kizazi cha nne. Anaongea familia. Kwa hiyo akibariki anabariki familia, akilaani analaani familia, kwa sababu ni Mungu wa familia. Unapokuja mahali hapa unachofanya ni kwa ajili ya familia yako. Wala usimwangalie mtu anakucheka, usimwangalie mtu anafanya nini. Mwambie nafanya kwa ajili yangu na watoto wangu na uzao wangu. Haleluya. Haleluya. Wewe mwangalia jirani yako, inakuhusu nini? Inakuhusu wewe na familia yako. Mtumikie Bwana bila kuchoka, ni kwa sababu yako, kwa ajili ya watoto wako, wajukuu wako na vitukuu vyako. Haleluya. Haleluya. Leo tumeona pale flyover imeandikwa flyover ya Kijazi Exchange. Kijazi Exchange. Kuna Patrick Exchange. Mfugale flyover. Kijazi hatumjui. Tunamjua John ndio aliyekuwa katibu mkuu. Lakini pale hakujaandikwa John, kumeandikwa Kijazi, ambaye mimi na wewe hatumjui. Wala hakuwa katibu mkuu. Inawezekana alikuwa sio mjumbe hata wa nyumba kumi. Lakini yeye ndio ameandikwa pale. Haleluya. Inawezekana maisha yake yalikuwa mazuri, ndio maana Mungu hata mjukuu akawa katibu mkuu wa nchi yetu. Lakini ile exchange haijaandikwa jina la John. Imeandikwa Kijazi. Haleluya. Ukitaka jina lako liandikwe kwenye majumba, liandikwe kwenye madaraja, ebu mtumikie Bwana, baraka zako zitaenda hata kwa jukuu wako, na jina lako litaandikwa kwenye majumba, jina lako litaandikwa kwenye madaraja, jina lako litaandikwa kwenye mabarabara. Haleluya. Tumikie Bwana, si kwa ajili ya jirani yako, ni kwa ajili yako na watoto wako na wajukuu wako. Haleluya. Ebu mshangilie Bwana Yesu. Sijui hata kwa nini nimelisema hilo, wala aliko kwenye program yangu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuwepo kwako hapo, usione unapoteza muda. Mwenzi wake kutikisa kisa, twende mwambie, "Ah, nachota kwa ajili ya familia yangu. Wewe ukitaka nenda, wewe niache hapa."